This is the sound of Caleb Goyo on Fiesta Africa. This is the sound of Caleb Goyo. I'm too scared to even tell you what's next. Check this out. We got a great show coming your way today. Hey, everybody! This is 99.0 Fiesta Africa. Alafu kila kitu kiende sawa sawa. Tuko live pia right now kupitia TuneIn app ya Hero Radio. Download pia kwenye Google Play Store kabisa app ya Hero Radio, weka kwenye simu yako. Alafu kila kitu kiende sawa sawa. Time now you know ama nini? Tuende paka kwa Diamond Platinum, kuna ngoma mpya kabisa mtaani right now. Inaitwa The One, ngoma nzuri kabisa, video nzuri. Story ayusu kabisa hiyo track. Story inahusu kabisa baby mama wake Zari San. Of course kupitia interview ambayo Diamond amefanya jana wakati anafanya media tour yake ya kwanza na station fulani pande zao, pande za Tanzania. Diamond amesema kwamba sababu zake za kuachana na Zari ni kwamba alikuwa na mplay ama Zari alikuwa na, you know, nyumba fulani ndogo na, you know, Peter, Mr. P wa P Square, you know, alikuwa anatoka na yeye na vitu kama hivyo. Akasema pia kwamba Zari alikuwa anatoka na trainer wake, you know, wale ma boys ama wale wanaume hufanya kazi kwa gym, stories zao ni nyingi, so pengine Zari pia alikuwa involved na one of them. So hizo ndo sababu kubwa kabisa Diamond Platinum kuachana na yeye. No, remember kabisa tangu achana hajawahi tokea kwenye social media ama kwenye media yoyote, yani kusema reason zao ya kuachana, hawako tu pamoja. Lakini jana kabisa tarehe fulani 23 kupitia, you know, radio show fulani around amefunguka akasema kwamba that's the main reason bwana no wali break up. Zari naye kama kufanya ka club back fulani amazing, akasema kwamba Diamond yani ameignore mpaka watoto wake. Diamond pia kumjibu akasema kwamba ana spend 4 million shillings Tanzanian money kufanya upkeep ya toto, so Zari hizi sema kwamba ameignore watoto. Of course story kama hizi tumezizoea kabisa kwenye social media. Kuna uwezekano hii tu ni plan ambayo umeweka kusukuma ngoma ya Diamond mpya kabisa, you know, we don't know, lakini tutakuja kufuatilia tujue hizi story zinafika wapi baadaye. Kwenye Fiesta of course tutakuwa na kujaza na hizo exclusive kuhusu Diamond Platinum na mastaa ambao wako town. Geoffrey toka pande za La Lueta anasema show iko fine, ningependa kumgotea Zack, tuko naye tumebangaiza tu kuna Kuru West and play for me Kiboko remix ya Masauti na OG, nita appreciate tu sana. Nataka kusema hiyo ndo mambo yote around Nakuru, that's what's happening. Tell your friends tuko live na maisha right now mpaka 9 mchana. Toka pande za La Lueta, Geoffrey, karibu Fiesta bana, tupige story, to have some good time, tufanye legendary interview. Tefera is in the building already. Kama kuna swali kwake bana 0725644653. He's the OG, the original gunman. Takuja kutuambia magan. Bado now we know moja kabisa. Of course I'll have to really join the live na, you know, Tefera in the building. Najua kama 6 minutes away. So tunarejea tena na now we know ya pili. Tumcheza Willy Paul na Nandi. Hallelujah. Na really na now we know, I'll have to join the live na T. Be there, I'll be back. This is the sound of Caleb Goyo on Fiesta Africa. This is the sound of Caleb Goyo. I'm too scared to even tell you what's next. Check this out. We got a great show coming your way today. Hey, everybody! This is 99.0